Il côté à toi, mets-toi quand même. Tunajua ya kwamba hivi karibuni Uasin Gishu kaunti wamekuwa wakilalamika kupitia mitandao kwamba wanakosa maji. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba ulindaji wa misitu wa Kaptagat son imekuwa ikilindwa tangu jadi na mababu zetu. Wamekuwa wakitegemea maji, wamekuwa wakipokea maji, na sisi kama wananchi hawa tumekuwa tukilinda msitu. Kweli rongo? Kweli. Na vile vile katika ulindaji wa misitu, jamii inategemea hiyo misitu kwa kurina asali, kwa kufuga ng'ombe, kwa kulima viazi, marage, mahindi, mboga, ambazo nyingine sote zinauzwa Eldoret na wakaji wa Uasin Gishu wanakuwa wale wanafaidika kwa hiyo ukulima. Na vile vile sisi kama wananchi tunategemea huko kusomesha watoto, na aswa hata viongozi wetu wengi walisomeshwa kupitia mapato yanatoka forest. Kweli rongo? Kweli. Hawa ni mandugu zetu, na sisi wote tunajua kwamba walitegemea ng'ombe ambazo zinatoka malishoni forest, zinauzwa wanaenda shule. Kwa hivyo tumekuja kwa malalamiko kwamba kuna mambo ambayo wanataka kubadilisha misitu yetu ya Kaptagat ikuwe misitu ya kienyeji na mambo ya conservancy. Na ilhali miaka tangu tupate uhuru imepake kama forest ya plantation system, ambayo tunafanya miradi ambayo inaitwa Felis, ambayo wakulima walalima huko pamoja na kuchunga na kupanda miti na kuchunga misitu. Na tayari Kaptagat zone na Elgeyo Marakwet Countuy kwa jumla ubasi wa miti tuko 30%. Na tuna watu wengi ambao wameajiriwa misituni katika kazi ya kufanya pruning na pia kufanya planting katika eneo letu la Kaptagat. So tunaona ya kwamba wananchi wa eneo hili wameweka rasilimali zao nyingi sana katika misitu hii. Na ikiwa hii mambo ambayo inasemwa kupitia kwa magazeti na pia kupitia kwa viongozi wetu ambao hawajazungumza na wananchi wa hapa, inakuwa ni hatari kwa maisha ya kizazi hiki na pia kizazi kijacho.